niulize maswali ya shule ama nini. Mimi shule bwana sikuwa vizuri. Sikuwa vizuri kabisa yani. So at least nilifika hapo kama form 2. Nikaachilia hapo lakini results za class 8 hazikuwa vizuri. Ni ile tu nilijisukuma nikafika hiyo form 2 lakini pia niliona ni hata sijui nilifika vipi form 2 yani. Ilikuwa noma. Hiyo form 1 sikuwahi kusoma. Maana hata nilishangaa niko form 2. Hiyo form 1 hasa nilipita. Wajama mbaya. Lakini alhamdulillah Mungu ni nani? Akikunyima huko anakupatia huko. Akasema kijana wangu, wewe ni mwimbaji. Sio msomi. Si msomi, wewe ni mwimbaji. So, fanya uimbaji wako, mimi nitakusaidia bora tu utie bidii.